Hello friends, habari marafiki, karibuni sana. Leo tupike apple and tomato jam homemade. Leo tutapika tomato jam na apple hapa hapa jikoni kwetu. Niko na tomato zangu hapa, very beautiful tomato, very very beautiful apples. Na tutaenda kupika jam yetu nyumbani hapa hapa jikoni. Haina artificial flavors or anything. So tutakuwa na ginger powder, chili flakes na pia lime juice. A pinch of salt, cinnamon powder, dates ama tende na pia sukari. Dates ni nzuri sana, tende ukiweka kwa jam ya tomato inaipa consistency nzuri na pia ladha nzuri sana. So yes, tutaanza kutayarisha tomato zetu. Niko na tomato zangu safi, very beautiful clean tomatoes. Na mahitaji yetu ni haya: hii ni ndimu, ginger, chili flakes, sukari, chumvi, mdalasini ya unga na tende. Okay, so tuanze na kuzikatakata tomato zetu, tuzieke kwa chombo. Tumezikata hapa tayari. Wow, zinapendeza tomato nzuri. Mashallah, tutazieka kwenye chombo chetu. Na tutaanza kuweka maji kikombe kimoja na nusu. We will add 1.5 cup of water. Na tuendelee kuongeza tende. Nitaeka zile tende, nimetumia kama tende 10, na nitaeka sukari kikombe kimoja. Nategemea na wewe mwenyewe kiasi unachopika. Nitaeka mdalasini ya unga, nitaeka ndimu yangu, nimetumia ndimu moja tu, na nitaongezea tangawizi ya unga na pilipili ya kuponda kavu, ile chili flakes. Okay, na nitaendelea kuweka kachumvi. So hapa tutaanza kukubandika, tuendelee na maapple. Na hapa niko na apple zangu tatu za green. Apple za green huwa kidogo ni kavu, lakini za red huwa ni kama a bit kama soft, zina nini yake fulani. So mahitaji yatakuwa ni yale yale, ijapokuwa kuwa hapa hatutaongezea tende wala pilipili. We will not add dates ama hiyo chili. Na mimi hupenda hizi pulps za ndimu, ziko na ladha yake nzuri sana. Unaweza pia ukatumia limau ama ukatumia vinegar siki. Okay, so hapa matunda yangu nimeyatoa ile core, nimetoa mzizi, ni masafi yako tayari, na tuanze kuyachanganyisha. Nitaweka maji kama ile ya kwanza, kikombe kimoja na nusu. Okay, maji ni same amount, 1.5 cup, and then tutaendelea kuongezea viungo vitu vingine, vikiwemo tangawizi ya unga, mdalasini ya unga, ndimu na sukari kikombe kimoja, na pia chumvi. Tutachanganya kama vile kwanza, na tuanze kuibandika kwa jiko ianze kuchemka. So yes, karibuni sana friends kwa channel yangu Cook with Mamomia J. Na hapa maapoli yetu yamechemka, yameshuka maji, yamekuwa nusu kama unavyoona. Wacha iendelee kuiva. Na tomato zetu pia unaweza ukaziona, lakini tomato umeona zimeongezeka maji. Okay? Na hapa apple zetu zimepungua maji kabisa, na hapa ziko tayari. Uziondoe kwa moto, uzieke kando, uanze kuzisagasaga kama hivyo. Na pia watu wengine wanapenda zikiwa hivyo na apple zake bila kuzisagasaga sana. Wanapenda pulp kubwa kubwa hivyo, lakini mimi napendelea consistency kama hii, ikiwa kama hivi. Na hapa jam yako itakuwa iko tayari kabisa kwa matumizi. So tomato jam nayo ikichemka, ikifika hapa, unaweza sasa kuchuja. You can sieve it, kuchuja hizo pulp za tomato. Lakini mimi sipendi kuzichuja, huwa nazipenda hizo pulp zake. Kwa hiyo nimeziacha maji yakapungua, na sasa nitaendelea kuzisaga pia ili ziwe na consistency nzuri, ziwe soft vizuri. Unaona zile pulps mimi sijazitoa. Kwa hiyo sasa hapa jamii yako ya tomato itakuwa iko tayari, isagisage vizuri na uiache ipoe. Kila ikipoa itazidi kuvutana, itazidi kuwa na consistency nzuri. So yes, karibuni sana wapenzi. Leo tulikuwa tukipika apple tomato jam hapa hapa jikoni kwetu Cook with Mamomia J. Kama wewe huja subscribe, tafadhali usiache kusubscribe. Kama wewe tayari umesubscribe, asante sana, na usiache kugusa kengele ili uwe notified kila nitakapotuma video zangu. So hapa jam zangu ziko tayari,
Hii ni ile ya apple. Nimetayarisha jars zangu, nimezi sterilize vizuri na nitaanza kuzifill kwenye jars. Nimeeka pia sticker ili kujua hii ni ya apple na hii ni ya jam. Oh sorry, na hii ni ya tomato. Na nitaanza kuzieka kwa jars ili nikazi store. Okay, hii ni ya tomato. Nimezi label vizuri. Unaweza kuwa na watoto nyumbani ama unaweza kuwa na wenzako ili watajua hii ni ya tomato, hii ni ya apple. So yes, hapa jam zetu ziko tayari kwa matumizi na unaweza kazi store kwa 3 to 4 weeks, hazina shida, hizi hazitaharibika. Zieke tu mahali penye upepo mzuri ama ubaridi mzuri na zita survive kwa huo muda wa 3 to 4 weeks, hazina shida. So yes, karibuni sana, asanteni sana kwa kuangalia mpaka mwisho.